What a way to run. Utamu huo soka, mpenzi mtazamaji, weekend ambapo Wakenya wawili walifunga katika ligi hiyo ya Uingereza, mpenzi mtazamaji. Najua mwelekezi wangu Ntobo anasema Wakenya wawili, Victor Wanyama na Divo Korigi. Wajua Divo Korigi pia ni Mkenya, mtoto wa Mike Okoth, mpenzi mtazamaji. Naam, Tottenham Hotspur wakatoa ushindi wa bao mawili kwa moja dhidi ya Man United. West Ham wakatoa kitanzi kwa Kiamboni. Crystal Palace wakazabwa na Hull City, wakazaba kunradhi Hull City mabao manne kwa nunge na kawashusha daraja, maanake msimu ujao watakuwa katika taji la championship. Stoke City mpenzi mtazamaji wakala huu dhidi ya Arsenal, maanake walifungwa mabao manne kwa moja. Bournemouth wakatoa ushindi muhimu dhidi ya Burnley mabao mawili kwa moja. Mpenzi mtazamaji, tuendelee mbele. Naam, kocha wa Arsenal Arsene Wenger amesema kwamba kelele za mashabiki katu hazimuasi usingizi. Alisema haya huku Stoke City wakipokea kichapo cha mabao manne kwa moja dhidi ya vijana wa Wenger wikendi. I don't know, we have 69 points tonight and let's focus to make 72 on Tuesday night and after that we see. I feel the team at the moment looks strong, solid. And let's just focus on the quality of our team and continue to develop what we do. Naam, mwelekezi wangu Jared Ntobo, niruhusu kidogo nimalize mambo yote ya EPL alafu tufanye mahojiano, unaonaje? Asante sana. Dole bila kucha. Naam. Tuangazie kwa kina basi msimamo wa ligi hii ya Uingereza kwa haraka haraka, upande huu ama upande huu. Chelsea amule upande mwingine. Upande mwingine, leo nitatembea kilomita 10. Chelsea washatoa taji hili, wanafuata kwa karibu na Tottenham Hotspur, manake wameachana na alama kama ngapi? Alama saba, mpenzi mtazamaji. Liverpool, Man City. Ligi ingekuwa inaishia hapa, mpenzi mtazamaji, timu hizi zingelikuwa zimefuzu katika mabano ya klabu bingwa bara Ulaya, manake timu nne hufuzu katika michuano ile ya klabu bingwa bara Ulaya. Lakini sasa ligi bado ni mbichi, ligi inatamatika weekend, hivyo basi hadi sasa timu hizi zote hadi nafikiri hadi wapi, hadi hapa wana nafasi ya kumaliza katika mabano ya timu nne bora, mpenzi mtazamaji. Naam, tuendelee mbele. Hull City, Middlesbrough, hizi ni timu ambazo zimeshushwa daraja. Hull City, Middlesbrough, Sunderland zimeaga ligi hii ya Uingereza. Msimu ujao, mpenzi mtazamaji, timu hizi zitakuwa zinachuana katika ligi ile ya championship. Tuendelee mbele, manake naambiwa msimamo. Naam, ligi ni ya Uingereza, mpenzi mtazamaji. Mchuano huu ni wa leo Jumatatu. Chelsea watakuwa nyumbani dhidi ya Watford, na kuna michuano mingine ambayo itachezwa hapo kesho, maana kuna baadhi ya timu ambazo zina michuano kibindoni. Tuangazie timu hizo, michuano hapo kesho Jumanne. Arsenal watagaragazana na Sunderland. Arsenal watakuwa kwao nyumbani, huku Manchester City wakichuana na West Bromwich Albion. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, timu hizi mbili zinatafuta nafasi ya kumaliza katika mabano ya timu nne bora.